разговору. Noma sana, betekere ndevu watu weni. Na mungu watu piga makomi. Tu watu weni silence, lazima mnyamaze, mtulie. Lakini kwanza kelele yake manzi, tu watu weni silence. Wapi kelele tune baru! Omugiria, Aogira, Mother Yogagira, neither was all. Mimi watoto wangu wote wamesaidiwa na bangi.
Hata juzi juzi wakati mama yangu alikuwa mgonjwa, nilienda nikapatiwa lori na vani ndio nikafika hadi hospitali. Thank you for your time, Vanessa. DJ, nene kwe mukuru na kuri na kwei. Ati kwa ndakureka na wiki na mkosi ya tuwana Muringa ringa mpia kirete pampas. Oh, Atomix Entertainment and Tobetos niya kuma kobi Bili kima mkora. It's good, who can date Kandem Kaslim? We are going to date in Dem Slim. Agina, turn on Corona over PJ. Corona turn over PJ. Weko, Alafu, Usiwa in date, Dem safety. Who are going to date in Dem Wanoki? Kama aliacha dhambi, hata wewe atakuacha. Weko, Afrika uko akwithira musungu agirira na mwafrika ibethwa bena tofauti nene mno. Musungu arira na heshima na yana atambaka kuiera tuithori pole pole, lakini yoke mwafrika mwafrika ana qualification ile akirira kintu kya mbere achinja sura ega oke muntu ege nyumwa gitaka kintu kya bidatu mwafrika agirira ethero na face ile sia kurira introduction na mbondi. Uyumu Afrika. Kwanza anaweka friendo. Sura ya karawe ngombe. Alafu ukienda kumea patient customers. Ibabe dhero wabakiura. The most patient customers. Witoke edhira naro miau. Weo kiura noka kuibwa kwa tu usijali. Uzio yu mi sina haraka. Omanyo yu turasti ya kura. Weko. Finally. Bangi si mzuri. Bangi tebui. Tuadoma mudhakongi eta kunyura banji kiorone. Kuhu eta aiseta. Wara kunywa kirei kwa kunda akunda kawira ntokyo rone akalolendrisene akunda kawira ntokyo rone akalolendrisene wara kirei go kunyu meano bugita geita sia tare ngito nere mtu kunda akawira ntokyorone duwa kaloli kiorone MC Atom Selector on Facebook, Instagram, Twitter, follow me na usipite hapa. Hey! Ebu tafadhali pigia Bili Kima mkono makofi poa, sio? OG Dance Crew, OG Dance Crew sasa. Ebu tuwakaribisha kwa makofi jameni. Wapi kelele! Mama Fame Stanga. Miso DJ Skyler. Rikos mojoni matozi. Kapapapapapapari ni kani ya misumari kani pari ni kapari ya yes no shini hapani. Kapapapari ni kani ya misumari kani pari ni kapari ya yes no shini wakani. Kula neno, KDA. Kuko na njaa, unatafuta dishi ya kushiba. Kuna dishi, plani KDA.